Nipatia nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii, bajeti ya Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi namshukuru Mheshimiwa Rais, Waziri wa Fedha na timu yake nzima kwa kuleta bajeti kwa ajili ya wizara yake. Mheshimiwa Naibu Spika, nimemsikiliza Mheshimiwa Kirumbe hapa akiongea swala la dola, na kulikuwa na swali pia asubuhi. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kwetu kwenye majimbo yetu, Mheshimiwa Naibu Spika, ndiko yaliko masoko ya dhahabu. Mimi kwenye soko langu la dhahabu kwenye mji wa Kahama, kutoka benki zilipo ni mita 50. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa najaribu kujiuliza, hivi kweli unaweza kuwa una soko la dhahabu inayochimbwa na wenyeji na ukasema tena hauna dola kwenye mita hizo? Mheshimiwa Naibu Spika, inatupa wakati mgumu sana wa kufikiri. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, hata mtemi mirambo wakati wa Arabu wanakwenda kuchukua pembe, wakija na pembe 10 alikuwa anachukua 2, wakitoka huku na bunduki anachukua bunduki 2 na yeye, baadaye anabadilishana. Sasa wewe unachukua dhahabu unaichaji shilingi, mirambo alikuwa anachukua pembe 10. Kwa nini usikata hata kipande cha dhahabu ukapata dola? Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli tulie kabisa kwamba hatuna dola. Soko la Geita, Mheshimiwa Spika, linaongoza leo kwa dhahabu, lakini dhahabu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni dola. Kuna tofauti gani? Wewe unanunua ndege inafuata watalii China, inawaleta mpaka Ngorongoro, wanakuja unawatengenezea na chakula, ndio wanakupa dola, lakini unakataa dola inayochimbwa kama mihogo kuja nyumbani kwako, unakataa. Nafikiri Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri alifikirie kwa mapana sana, manake kwa muda tunao delay inaweza katuweka kwenye matatizo makubwa, manake watu wanapata riba wakati wanasubiri dola. Pale kwangu Kahama, mimi mwenyewe nimetafuta dola 1000 nimeshindwa kupata, lakini opposite yake kuna tani za dhahabu. Mheshimiwa Naibu Spika, tuombe tu wenzetu wa Wizara ya Fedha waondoe huo uoga. Wanaogopa nini? Huwezi kuwa na dhahabu ukasema huna dola, haiwezekani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli ni kitu ambacho kinatuhuzunisha sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala hili la share. Mheshimiwa Naibu Spika, ni wazungu walikaa miaka 100 iliyopita kule Ulaya wakatengeneza huu utaratibu, lakini utaratibu huo sasa hivi ulivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna migogoro mingi sana. Nitatoa mfano, shirika la ndege la Precision, watu wamenunua share hapa za Voda, za Tanzania Oxygen, lakini mpaka leo hakuna pa kuuza hata kama unaumwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ndege ya Precision inakwenda Mwanza, ina nafasi 10 ambazo hazina watu. Kwa nini mimi mwenye share siruhusiwi kukata against share kwenye ile tiketi ili wakakata kwenye ile share? Mheshimiwa Naibu Spika, kama wewe unasema kwamba mali hii ni ya kwangu, unakataaje mimi na share kwako? Kwani mimi nikinunua ng'ombe kwako, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi nagongwa tu muhuri kwamba hizi ni za fulani, akija saa yoyote mpatie? Haiwezekani, maana mtu amenunua share leo, Voda anachenga hapa, hela alichukua za watu. Sasa kama hawezi kuuza share, si tukate kwenye vocha, au natukata kwenye vocha, anachukua yeye zile share. Ni kama vile tulimkopesha. Hilo nafikiri Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kwamba inaonekana utaratibu ni mgumu, lakini wenzetu lazima walifikirie. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala gumu sana hapa. Mheshimiwa Kibei anafahamu sisi tumeteuliwa na Mheshimiwa Kimei kwenye kamati ya kuanzisha benki ya wachimbaji, lakini kuna mgogoro ndani ya hili swala. Sisi kule Mwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, tulianzisha benki ya Mwanza Community Bank, ikatayarishwa vizuri na tukachanga zaidi ya bilioni 2 na kitu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ilipokuja sheria ya Benki Kuu inasema wewe kama huna elimu au kusoma elimu hii ya fedha huruhusiwi kuwa board of director kwenye ile. Lakini sasa Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimekusanya milioni 500, halafu nimetoa kwenye benki kama nanunua share, naambiwa siruhusiwi kuwa kwenye board of director. Sasa kwani kupata milioni 500, kwa nini usiandike hizo CV zangu
kwamba aliuza miwa, mihogo, akauza hiki, akapata milioni 500. Sio ukaikonvert, kwani usikonvert hiyo ikawa ni degree au elimu? Ukaniruhusu sasa mimi nikupe milioni 500. Wewe uje na tai na cheti cha degree, nikukabidhi hela zangu. Itawezekana kweli Mheshimiwa Naibu Spika? Na tukajitoa na Simiyu Community Bank lenyewe hivyo hivyo, wote tukajitoa, tukasema haiwezekani, lazima mbadilishe, mturuhusu tusimamie hela zetu. Sasa leo najaribu kumuuliza Mheshimiwa Waziri, tutafanya nini kwenye hii benki ya wachimbaji? Mtawapata wachimbaji wenye degree na mmeshawaambia, au mtazua mgogoro tena? Sasa hivi wameshachanga zaidi ya bilioni 2 juzi Arusha, lakini mmeshawaambia kwamba sheria ya kuwemo kuja kuchunga hela zako lazima uwe na cheti cha degree. Ni sahihi kuchunga hela zako? Haiwezekani Mheshimiwa Naibu Spika. Lazima wenzetu wa benki kuu waangalie kabisa. Hakuna mbona nyie benki zenu ambazo zinaangaliwa na wasomi si ndio zinaongoza kwa kukolapsi? Hazikolapsi za wasomi. Sasa mimi nimeweza kuraise hela. Sasa wachimbaji wameraise hela zao, Mheshimiwa Doto, wameraise hela zao. Halafu wewe hela ziko tayari unaniambia hauruhusiwi kukanyaga humu. Sisi tutakuwa tunakula, nyinyi mnatutizama kule. Itawezekana kweli Mheshimiwa Naibu Spika? Haiwezekani. Tunamwomba Mheshimiwa Waziri na Gavana walifikirie kwa mapana sana, ili waruhusu watu waingie wenye hela zao kwenye board of director kwenda kuchunga pesa zao. Kwani mimi nitakuwa na hela kweli Mheshimiwa Naibu Spika nishindwe kusaini kujua kama huyu ni mwizi na huyu ni mtapeli hata rudisha hela? Haiwezekani Mheshimiwa Naibu Spika. Baada ya hayo Mheshimiwa Naibu Spika, narudia tu kumpongeza Mheshimiwa Waziri. Nashukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana. Asante.